Ile ombi ningeomba tu ni moja tu, kwamba tukue smart. Unajua kuna watu wananiambianga sisi tunafanya kazi kwa bidii sana. Hatutaki ufanye kazi kwa bidii. Tunataka ufanye kazi kwa smartness. Kwa sababu kuna mtu anashindanga akifanya kazi kwa bidii anatoa jasho, lakini ukiangalia matoleo ama ile mazao hakuna. Kweli ama urongo? Sasa wewe tukupatie ng'ombe, chakula ya ng'ombe hapa leo. Uende ubandilishe na nyasi. Ama tukupatie chakula ya ng'ombe, uende uuze ndio upate pesa kununua dhara ili ng'ombe ishibe. Hapo umefanya kazi. Ama tukupatie chakula ya ng'ombe na wewe badala ya kupata ng'ombe ambaye ni ya great, unachukua chakula yetu ya dairy unaenda kupatia ndego. Ni kufanya kazi ya bure. Lazima ufanye nini? Ufanye kazi smart. Ili hii pesa yako umeweka hapa huko mbele, tunataka matarajio ikwamba iko ng'ombe ya pili, tunataka kuleta pesa nyingine dabu, utupatie chakula dabu. Na huko mbele tunataka kusikia nyinyi bodaboda mmeshikana vizuri, nyinyi ndio mnatengeneza chakula ya ng'ombe ya kuuzia wengine. Ama iwezekani? Eh? Kwani chakula imetengenezwa na nini? Si ni vitu za kawaida tu. Hata nyinyi mnaweza tengeneza. Na sisi kama serikali tuko tayari kusupport nyinyi.